Na mtukielekea Pokot, kukosa elimu ya kupanga uzazi kumemletea mama mmoja katika eneo la Turkana, samahani nimesema Pokot Turkana, majuto chungu nzima, kwani akiwa na umri wa miaka 26 ana watoto tisa, wa mwisho akiwa watoto aliowazaa kwa wakati mmoja. Cha kusikitisha ni kuwa mama huyu anawalea watoto hawa kipekee, kwani hawafahamu baadhi ya baba za watoto wake, na wawili anawafahamu walimkimbia. Mary Kilobi na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Turkana. Erot Elomoe Echuman, akiwa na umri wa miaka 26, ni mama ya watoto tisa. Watatu kati yao walizaliwa kwa wakati mmoja. Erot kwa sasa hana mume na analazimika kubeba majukumu ya kuwalea watoto peke yake. Erot anaishi na mamake, akiwa ni mtoto wa kwanza kwa familia ya watoto wanne. Mtoto wake wa kwanza yuko kwenye darasa la 8. Cha kusikitisha ni kwamba mama huyu hafahamu baadhi ya baba za watoto, akidai baadhi walimbaka. Ukame ambao umekumba eneo la Turkana umekuwa jinamizi kwake, kwani akiwa na watoto hawa watatu analazimika kutembea zaidi ya saa 7 kufika katika eneo ambalo msaada wa chakula unatolewa. Chakula wanachopewa bila shaka hakitoshelezi mahitaji ya familia yake. Lakini je, mama huyu hukimu vipi mahitaji ya familia yake? Changamoto kubwa analokabiliwa nalo mama huyu ni kukosa ufahamu kuhusu mbinu za kupanga uzazi. Mama huyu ni mmoja tu kati ya wengi wanaopitia wakati mgumu katika eneo hili. Kwa miaka mingi, eneo la Turkana limekabiliwa na ukame, desturi potofu ya ndoa za mapema, na wanawake kukosa elimu, hali ambayo imesababisha dhiki miongoni mwa watoto, vijana na wazee. Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.